baba, ongea na mama, ongea, ongea na walezi wako. Karibu katika kipindi chako cha Ongea. Leo ni sehemu ya sita. Kijana mwenzangu unayenisikiliza sasa hivi, unatakiwa kila wakati, kila muda uongee. Ongea wanatuambia kwamba tuongee, tuseme, tuzungumze, tujadili, tuulize wazazi juu ya maisha yetu na makuzi yetu. Ya, lakini pia Ongea inaeleza maisha yetu juu ya swala zima la mafanikio na changamoto zetu na jinsi ya kuweza kuzitatua. Sasa kipindi kilichopita ulisikia nini? Amani alimfuata Tunu mpaka nyumbani kwao na Tunu kumwambia wataongea kesho. Je, Tunu na Amani watakutana waweze kuongea? Ndonga bila ai wakamtokea Lea. Mama, lakini ya, Lea atabaki na msimamo wake wa kutokujiingiza kwenye mahusiano ya ngono. Mimi nakwambia usione aibu. Uliza, sema, eleza, jadili, usikae kimya, ongea. Utajifunza, usipouliza na kujadili, hautajifunza kabisa. Haya, tutakusikiliza Ongea sehemu ya sita jamani. Kisha mipira mingi unampelekea pale Kiduku na Amani. Combination yao iko vizuri, iko vizuri sana. Wanaelewana vizuri. Haya, twende. Ndio maana marafiki sana wale kocha wale. Wewe mbona nimekuambia nini? Wewe ni kiungo bwana. Hakikisha mipira mingi unawapelekea Kiduku na Amani pale kati pale. Haya, haya mpira huo mpelekee Kiduku kule. Kwenye wingi ya kulia kule, ya safi. Safi sana. Kiduku akimbize kule na chaki kule. Kimbia na chaki, yes. Ndio. Kiduku. Tia cross kule. Cross ikali. Amani uko peke yake na Kiduku. Amani una zadi yako, shindwa mwenyewe. Una zadi gani? Ah, nimepiga ikulu. Hujanipata bado. Ah, kipepeo Amani kacheza vizuri sana. Yaani mchezaji mzuri anafuata kucheza Zanzibar Hero. Yuko vizuri. Sijaona kiajabu sana. Anacheza kawaida. Amshindi Kiduku yule. Wewe si unamwona anacheza vizuri kwa sababu? Kwa sababu gani? Anapenda Amani bwana. Kwani hata akicheza vizuri wengine hatutaki kusema kwa sababu tu ni wapenzi wetu. Chuki binafsi hicho utakufanacho. Acha zako hizo penzi shata shata. Wewe unapostumizia Amani watu wewe tukalipa kombe la kwa mabitu wa ndoa. Refa. Sasa ule ndo mchezaji gani jamani anacheza ule timu ya skuli ile? Refa nini? Ndio. Kampiga teke Amani jamani atamuumiza. Sijapenda kabisa, atavunja. Faulu hiyo unapiga mgongo wa kobe hapo. Eh, alafu moja kwa moja kuna kutoa pasi hiyo. Twende, piga, piga. Ndio. Amani. Amani. Jamani, Amani yuko wapi? Mbona simuoni? Baba, mama, mlezi na we, ongea na wanao. Ila jamani, tuseme ukweli, Amani anacheza mpira vizuri sana. Ale, usiseme Amani, sema shemeji. Umeanza sasa kipe? Eh, basi yaisha shoga yangu. Ngoja niende zangu kwa Kiduku wangu. Nikampongeze hata yeye kacheza sana mpira leo na vizuri pia. Nimependa. Kipe we. Ina maana na Kiduku amekuwa wako? Tulia we mtoto mkubwa, tujilie vyetu shoga eh. Achana na kipe bwana. Twende zetu tukaongee na Amani yule pale. Kaka peke yake, nimpelekee juice, atakuwa na kiu sana leo. Ah, we nenda tutumu. Lakini usichelewe. Mimi ukichelewa naondoka. Maana muda ushaenda sana huo. Bas sawa. Amani mambo? Ah, poa tu. Ah, juice hapa nimekuletea. Ah, umejuaje? Nilikuwa nimebanwa sana na kiu. Asante sana. Hongera kwa kufunga magoli. Ah, asante.
Ila uwepo wako ndo umenipa nguvu ya kucheza vizuri. Kila nilipokuwa na kuona na geuka na kukuona, ndio nazidi kupata nguvu ya kucheza na kufunga magoli. Amani, acha uongo huo. Kweli vile, hata pale nilipopigwa mtama, nilipoinua jicho na kukuona, basi nikapata nguvu upya. Ndio maana nikainuka haraka na kuendelea kucheza. Hivi vile kupigwa mtama, hukuumia kweli? Hapana, sikuumia. Niliwahi kukwepa, akanigonga kwenye bega, na ndio maana nikaanguka. Asante kwa kunijali Tunu. Amani, pole sana. Hebu jifute hapo mguu, nimechubuka kidogo. Hapa nilichubuka wakati ule nilipoanguka. Pole sana. Asante. Shika kitambaa jifute basi. Hii si anjifu yako Tunu. Tumia tu, sio na wasiwasi. Tunu. Nini? Kweli unanijali sana. Yaani mpaka unanifanya najisikia furaha sana moyoni mwangu. Napenda sana rafiki wetu hudumu Amani. Hata na mimi napenda Tunu. Leta nikuwekee hivyo viatu vyako kwenye begi langu. Asante Tunu, lakini naam. Tunu. Naam. Nashukuru sana kwa kunijali. Tunu twenzetu. Unaenda wapi sasa wakati hatujamaliza kuongea bado? Sawa, nakuja kipe. Basi utatukuta kule kwenye mihogo kule. Tunu. Tunu. Nakuja. Tunu twenzetu. Unaona wenzangu wananiacha. Tutaongea siku nyingine. Ongea. Bwana, hebu tuende tuwai na muda unaenda huo. Nakuja Lea, nampa nina kitabu chake. Yaani huyu Tunu, tukimwacha siku moja tu atajifunza kwenda na muda. Yeye kila siku ana watu wa kuongea nao. Sasa hizi ni saa za kwenda nyumbani. Mimi nina kazi kibao za kufanya nyumbani. Lea shoga yangu. Mimi na shoga yangu hazimwi kitu eh. Yaani akikupa buku, atakufuata nyuma nyuma kama anakudai roho mjwei. Kipepeo upendi kweli kuwasubiri wenzio. Haya, twendeni. Mimi nilikuwa nakuita pale nikusaidie. Nilijua tu kama unadaiwa shoga yangu. Nakwambia. Ukiazima kitabu chake una nini? Jiandae kudaiwa kabla hata hujakisoma. Tena Tunu, sasa hivi katoka kusema kipepeo. Unajua mimi sipendi kabisa tabia ya Nina. Ni mtu gani uko vile lakini? Na haipendezi kabisa jamani kwa mtoto wa kike kuwa vile. Mtoto wa kike uwe ni vizuri, uwe na tabia za kike bwana. Kitu kidogo tunaongea wewe mpaka watu wanakuchukia basi. Kwa kweli mimi simpendi. Simpendi kabisa. Naongea naye tu kwa sababu tunasoma darasa moja. Lea, sawa Nina ni msumbufu lakini binadamu kama sisi. Na sisi ni binadamu, tunatakiwa tujue hakuna binadamu aliyekamilika. Ni sawa Tunu. Lakini ule mwenzetu kazidi jamani sana. Yaani kakupa daftari saa 5 kamili. Saa 5 na dakika 2 anakudai daftari umrejeshe. Kazidi tena. Anachonikera mimi basi akikudai yule nayo maneno yake ya shobo. Utadhani humrejeshei. Mimi naviona jamani, inabidi tumwambieni ukweli. Tumwambieni ukweli kwamba hapendezi na ile tabia yake. Sio nzuri ile tabia alikuwa nayo. Ile ni tabia yake Lea. Unadhani ataweza kubadilika yule kweli? Maana wanasema tabia ni hulka, haitoki mwilini. Jamani hebu tuachane na hayo kwanza. Wewe Lea peke yako humjui Nina. Ni kweli, kwa sababu mimi sipendi kabisa kuazima vitu vyake. Ila lazima tukubali. Maana hata hapa tulipo sisi hatuko sawa, tunatofautiana kitabia. Lea, umeanza maneno yako Mimi sipendi kabisa. Kipe we, mimi nimesema tu jamani, sikumsema mtu hapa. Najua unaelekea wapi. Ndio maana ngakwambia hapo hapo. Jamani, nini sasa mnazo kurofishana tena? Si Lea huyo kashaanza Sisi tunaongelea Nina, yeye analeta zake hapa. Basi yaishe shoga yangu kipe we. Utaniwe, hebu nisamehe. Umekuwa na tabia kama ya Nina. Lea. Si unaitwa wewe? Mimi sitaki. Ndonga ananisumbua hadi nyumbani. Hata siendi dukani kwa raha kwa ajili yake. Anataka nini? Lea, usikatae wito, kataa neno Kamsikilize. Kwani sendo aliyekuokoa siku ile yule? Au anakudai pesa boda boda shoga? Hata sida hiyo wenzangu. Sasa anataka nini? Ana mambo yake tu ambayo mimi hata siyapendi. Sitaki hata kumsikiliza kwa kweli. Kamsikilize, huwezi jua leo pengine anataka kuambia kitu gani shoga yangu? Lea shoga yangu, usimpe nafasi ndonga kukuzoea. Kumzoea ndonga ni sasa na kumpatia mbwa nyama akulindie. Ni kweli usemayo Tunu.
Mazoea mazoea humponza mtu. Lea, simama basi, nataka nikwambie kitu mara moja. Tuongezeni mwendo jamani. Sikilizeni, mimi huyu dawa yake ninayo. Wasi utaki akusumbua shoga yangu. Sasa nyie nendeni niachieni mimi. Kipepe unandonga, sijui. Baba, ongea, na mama, ongea na walezi wako. Baba, mama, mlezi na we, ongea na wanao. Aepuke vishawishi, asikate tamaa. Msikilizaji wangu, umesikia we mwenyewe jinsi mambo yeah, yanavyozidi kuchangamka na kubamba. Kipepeo amebaki na ndonga. Nini kitatokea unadhani? Ni kweli pia kipepeo ataenda kumtetea Lea kama alivyosema kuwa dawa yake anayo? Sawa jamani, Tunu amemwacha Amani huku Amani akiwa bado anatamani kuendelea kuongea naye. Je, ni kweli Tunu anampenda Amani? Ndugu yangu, ndio kwanza mchezo waongea, mambo yanazidi kunoga. Hatari kabisa. Sasa tuweke nukta. Tuwashukuru sana tume ya UKIMWI Zanzibar ZAC pamoja na UNICEF, UNFPA wakishirikiana na wadau mbalimbali. Hao ndo wanakuletea elimu na utamu wote huu wa mchezo waongea kwenye radio yako. Jamani, hii ni sehemu ya sita tu jamani. Sisi tunasema hivi: pima VVU, timiza malengo yako. Na malengo yatimie kweli kweli. Jamani, asante, muda wetu umekwisha na tukutane kwenye kipindi kijacho. Bye. Bye.